Yes, wana mambo vipi? Hupo kupoa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ni ile ile, tunasema tech ni Swahili. Bana, leo nataka ni kuambia kuhusiana na hii simu, ni simu kutoka TECNO ambayo inaitwa Pop 7 Pro. Kitu kikubwa ambacho mimi binafsi napenda kuhusiana na TECNO wanakuwa na list ya simu tofauti, simu ambazo zinamgusa kila Mtanzania. Wewe range yako ya kiasi cha fedha ambacho unaweza ukamudu ni 200,000 mpaka 300,000, basi hii simu ambayo nataka nikwambie leo ni simu ambayo inakusuit kwa 100%. Ambayo niko nayo hapa ni TECNO Pop 7 Professional. TECNO Pop 7 Pro. Hii ni simu ambayo inapatikana katika rangi 3 tofauti. Kama ni mtu ambaye unapenda black, basi black ipo, unapenda blue ipo, purple pia ipo. Kwa hiyo unapata nafasi ya kuchagua rangi ambayo unaipenda. Hii ni simu ambayo ina storage ya GB 64, RAM GB 4 ambapo unaweza ukaextend ama kuongeza kufikia GB 7, na kioo chake kina ukubwa wa inchi 6.6. Kwenye box hapo wamesema ina warranty ya miezi 13, na maana mwaka mmoja na mwezi mmoja waniongeza. Kwa hiyo ni unboxing kwanza. Wow. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vinapatikana katika box ya TECNO Pop 7 Pro. Pale ambapo utafanikiwa kununua simu yako ndani ya box, vitu ambavyo utavikuta ni hivi hapa. Mbali na simu yako, vingine ambavyo unavipata ni hivi hapa. Kwanza utakutana na chaji yake hii hapa kwa ajili ya kuchajia simu yako. Of course, chaji fulani ambayo simple portable nzuri ya USB, sawa. Alafu kuna warranty card hapa ambayo inasema ni miezi 13, 12 jumlisha moja. Kwa hiyo ni mwaka mmoja na mwezi mmoja waniongeza, sawa. Alafu ndani kuna earphone ambayo ni ya audio jack, sawa, kwa sababu simu ina poti ya audio jack ambayo ni 3.5 mm kwa ajili ya kuchomeka earphone yako. Of course, kama unapenda muziki, mdundo nini, earphone umewekewa hizi hapa. Alafu kuna chaji ya cable yake kwa ajili ya kuchajia. Hii ni cable kwa ajili ya kutransfer data pamoja na kuchajia, pia ni USB-C, sawa. Alafu kingine ni transparent cover hii hapa kwa ajili ya simu yako. Mimi napenda transparent cover kama hivi kwa sababu ukivalisha bado simu yako ina pop, inaonekana. Unajua raha ya simu ionekane, watu waone una simu fulani kali, sawa. Alafu then simu yenyewe hii hapa TECNO Pop 7 Pro. Ukiangalia kwenye upande wa nyuma kuna kamera mbili. Main hii hapa ina megapixels 13, alafu kuna AI camera, kuna fingerprint sensor. Unaweza ukalock kwa kutumia fingerprint ipo kwa nyuma na touch. Kuna flash hii hapa, simu plani ambayo ni nzuri sana, simple. Ukiangalia kwa chini nimekwambia na charge kwa type C, chini kuna port ya USB-C. Kwa hiyo una charge kwa type C hapa. Hii speaker, hii ni sema mic, alafu kuna hiyo hapo audio jack ambayo ni 3.5 mm. Simu fulani ambayo design yake ni nzuri sana, portable. Mimi nimeipenda. Nimekwambia kama ni mtu ambaye kipato chako ni 200,000 mpaka 300,000, ni simu ambayo inakusuti kwa sababu gharama ya hii simu pale ambapo utaenda kununua ni shilingi 235,000 za Kitanzania. Nitarudi hapa kukuambia kiundani sasa kuhusiana na hii simu pale ambapo tayari umenunua. Sasa unataka kujua vitu gani ambavyo utavipata kwa undani zaidi, basi nitarudi hapa kukuambia kuhusiana na hii simu. Nitafanya review sasa. Leo nimefungua tu box, umeshaona vitu ambavyo vipo ndani ya box. Kwa hiyo endelea kukaa na mimi, hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwangu. Bana, 7 Pro.